Nimikanili ye. Nimikanili lakini Justina ni mwini na ni mudhaithi. Okay. Kila kibwa Justina ni wenda ukari the wave. Nyeni ni mwendete. Isipokuwa wei tse ingi nulika. Nduka. Yani ya nake ni tawaliki. Chengoja kene kisamba na. No ringtone ni bad. Lakini ni madam musio anyway. Yes, Justina hii. Niwe so play cards yake. Oh yeah. Niwe si showbiz. Right, yende muzia isia wa DJ Witro Online TV. Karibu sana dhini wa meta mbo na nenge mwende tabarikiwa kwitha na jamaa Witro ndi no mwumeze na yazavyo. Ote wa wete sietwa na nenge ni mwendo Witro. Kuku na tuwe ni kwa mbezi ya. Ingo intro. Tuende kazi. Kukwa ta. Yasa mwendo kapita my brother. Ndi lesa. Zobe teta senzi. Zobe teta mwendo. Mwanyo ni yezo nda vikio lesa. Ni umu wazine tuwe ni umu kite tuwe. Iwe si. Nyeni ngai ni wandethi sepo no naambia ko kitwa ndeka na kadini abo kitwa kitiki kikwambia huyu ila wo kilone ngai ngai yako nenge isitwa na unenge neema favor ya attract ya opposition na attacks kuwi na favor sisi ndio mwanadamu ina favor bibiliani Yosef aina favor Yesu mwene aina favor alewa pe nonge biblia there are so many Esther yani mundu lawo ndewe ina favor na kintu changa wisila fight attacks but you emerge the winner and gene uno mwambie tuone tu nini ndio manager ato kupeta noise ndi ndi yambe kwambe yokugitwa lakini za kuona wazinde lo ndio zindanga ato what is it for one yani demo boy i love kintu kingi nye gaino ande thisema wi wo kitwa wina winjani wo kusa Nye da wambo mbukita nithi basi jays. Na mbotho wa juice ya slinky mana nana. Unu zao ke watawo wa amu endu ni boyo. Uke kwe da eto mwibu ambu. Unu zao ke wa. Mano kiti soma alengyo soda wa koko. Anyo achi ya aze sodo zula legwa wa saba. Nye ni kuwa nyawa nye. Wala guyu koko vi wambi ya mundu ya masikini maybe ino goto ono kitha pena wasi wasi. Ila utena kendo wo kituwa wi wawu. Wona utena hope. But wena kindu hivu ai. Ama mbukita tatu mei hivyo wa kwa hii. Kindu kingi nye nikana kawa keta wa shai. Na wikano mba shai nyambita dadi, I love you so much. Yene ni ya kisungu. Nge hivu aneza. Kima na yusu ni wembi nkwa na nwe selekali. Na nina kangi na nga hivu anengen zuge ya. Kasu wiki ya toa hii. Praise. Kavika kebea dadi gota. Alami ninakala. Alami ninakala kangeto wa king. King Bright. Yusi ya nisi ya kwa nasi. Yona nona uwe kwa ati umunene mono. Yu mundu ngu kwa ya bansa. Mundu ku. Yani ya nduwa manena ama shabi. Kima mandi kazi negative about people. Ukita kukana na mo bro. Mbe. This wa mundu kukume iti na wako. Wandu mana. But mula wimbe wako. Nuhu watu na kuza wina tension. We. Kiwanza mwito longa li libi. Yukito longa li lue. Chato longa nywa. Na yusi kila kempeka hathi. Kila kila kitu maaju. Ne wate hii. Nundu chato. Ona chato longa nywa ata. Utuye kakasolo na hona iti yege chato longa nywa. Nitu ika kasoro niwe mudhoku ni niwe si na kwa ngai ni wandeli semono na kapita ngo ya kunioki hata ngo ni ya kunioki the always kabisa nyendio dhina ikalila ngai na kitha kasoro ni mudhoku mela ka wambe 2014 kitha na thili lei ngai ndere ambe tangie but ngai si asia chona kasoro ngo ndene ando amo ndene mende ya usio na imabo ya usio na thani wethu kei sema sekete nena kwa obina nenie kendo changi tango mono asia mundu ambie kukitwela azimage makwe mundu azimage makwe kana na atukanwa amoye so kida sindimwe yani ukida sindimwe nyenye nina maniye kawo wewe yozo ya kendo kiyo yuzi mlamambu hana sono ila sindisi ya kawaida kasolo illuminati kasolo nigi kasolo majini yani sindila o kawaida maaza tika kawaida munduzu mkasi kawaida mundu nombe sisi ya kitika kawaida ngumbeno yonze lukitha ya the year for one kila wailoma nanikana mundu onde wimali ona wadhiku ya kitu kamba kila mundu la wimali wivwa kanya wani kila majimoni kanya illuminati uwelezo wana sindisi ba na sindisi wanthi weta niso hano dhaidi wawimu so isu ndiazo he na mundu ongea izie mbizengo izie mbizengo izie edha ndo wawetwa majini katika maja maku ndo imbesa edha ndo wawetwa majini kase ndabia mundu nzewe izitu neno wawetwa ukite ona asumbe ni mawetwa wa mundu madhuku obama wawetwa wa mundu asumbe uhuru kenyata and we ane lomo ndema if you make it in life nongi no prophet wako jackson mololo of late bailo na wawetwa angaye na majini ye angabe tuana tu nena ya ni ubuzi tu nondo na njani zo si awaye kuweta andu. Ino ndonge mega. Nono munduzu e desperity. Munduzu wakula siya, how can you make it? Ukwa atambezi ya kwa. Atezi munduwe nye wini weyani. Na unikuwa changi, au kengete weyani na Friday ngete weyani. Kwa ndugu miyama bia.
ninyabazanda wa Arizona International School. Yeah. Wona ni kwa Zambeza? Mwana wako ni abazanda wa Sunrise Gardens. Aya, kasolo ni abazanda wa Kitonga Gardens Resort. Isn't it 5-star hotel? Yeah. So kasolo is a big fish. Kasolo ukeba ona tutambito songa monobiyo. When I go to the Gamma, the Nile, you will land here. Long land here, what you can anywhere or Nangana tickets, Africa, Murambo Wito, and you will go to Bunga Made and Tawanga Made at Rose Yazoo. You may know me, who I came on a movie. Now you may see Mamma Africa and Doya, not a capita. This work a bit on a girl with Satani, Nazia. Timon did a young brother and Beatrice, yes, go to Casatani. No, Onyanya, you know, a friend is more than a brother. Mamma Africa, Yenikwas and they don't work. Yeah. Mama Afrika. Na Mama Afrika yango nene nimu ya Mama Afrika ndokaiba na okay byaendi. So wangi na mwe Mama Afrika tulia musi. Neto mwana jadhi ni kondo niko kaunumie. Na mugule we likaangima ni zene niki. But oh na maundu azu ndingi kalandi na ngi mwende ngi niki. Mwituno wethukiza mathisi yake. E ngai ngone yake. We ayika ndaka ina aga. E ngai. Alafu kila ni sini mboi mno. Alafu ni twene na zimu zingine ombea. Tupoye. Makaoni mengi bitu boye ila mundu kutaba zia tupoye. Usi mundu angai. So ni muendete muno we gonga rozine watu kimi rozine ile rakenja mbebe ando mekwa sai kiki kwatu bya nesa kana you to the zia nesa mashambi kimi ando mana kiuka na ni gwo kweli kana una uko na kiki ni una kweli ina ya rozi ya real na ingo kule kapita wai ye mundu ya zena kutwa wana rozi na no it is wonga kwa kapita nyei ni ngwa dwanivu woni wa ilonda bya ibu ni kwa kana ti woni wa ilonda bya ikai kazo ndu kwa alwa ula mweneki ula na mwila ikutuni yaiwa kila kikwalia mama Afrika dhatu ya harusi harusi yenda ambete ikeenda bwana harusi ikeenda mkwatidhania ngwenda na nyine ninoni embete ninaona bwana harusi na banena pasta wa makwatania na banaye na kake kinebo kake kitubyo na ngami manadi nina kule zenge azima laibo ati mningi mbona be mwana kena nenga ni harusi ni mzee wake aliyakoka ati noni andu wako nyine nzi ndine ni kule noni mzee wao matibia nuna moni ebo ni andu wako ni kama hizo kide baidi natama jambi andu bena miaka ino ni andu bona miaka yani ukita na andu ima na noi the momo asi njine nao manai oo ni musei kade ya koi bora rusi ya atu abro iyo mulu mbada tindo wana kibindu takini kusema molo kweli ina ya rusi real ina ya rusi real nundu nye nino nye mbete ahoyo ya nama zezi kitu kiti kila mundu watu wana rusi na badi ni mongami ya mitu andu nyo andu mege kwalo nengi kutuko ele ee Na right now ni wewe eh animal no kweli. Eh animal yaita maisha kwa yamwa. Na mwenenge ngilima analisi ya net. Eh ako tumbangu ateza. Ah tumbali ni unaona net yake kwa ile ina very clear smart. Eh. Nina kiti yotea. Naweza kwenda no kia lakini naweza kwenda na shughuli yosiakwa. Na uweze zake wewe pa gubende le outembe. Na ile kwenda nayo baba. Eh mama Afrika can then net embe ni pole sana na. Jawaji mwano. Hii ni katika harusi yako ni ndani ya wadhi yote wanjoni muone mama Afrika harusi ni yake ndo nini ya mume wake so hii ni zindu si dia wa ila mano ulo wadhi na umieta mano ni ataende ndio ndo wadhi mnashutia oh ni sikila mundu mwini we na harusi nzilani sisi mwetu kitu kake tuanzilani ah kero nzilani no fake nzilani harusi ni yako kai ni wadhi na kashuti na kale chai so this is the so alama wa complain ulo wa mama Afrika mwe gani na yake mwe gani na yake tu ngaino motethetie na kila mune kalombaisha maga lama muendesha wetha maku ni maku ambu ambu wetha maku ni maku ikala life ila kasalo ikala ekaya kala maisha lawe ikala maisha mando mwe masomoa we you what was this tumebewe mama Afrika what was your gospel uone zisa kunye mujana hata gospel ni ya yes ulo kuwa gospel ya imu alia yu na ya kambia yake kwa ni gospel ya apana gospel yuti ya yes mwe gani na okite Hapana gospel ye sawa Handu inge tumetemba le watona kathangai Yani gospel ni ya yesu Kumina kwa ilona zewe Ithina wipa enti naku Kitu kwa kwa jomwa Ugo wina vikie vandui Nazi kila chaya mangoi Kikose matuwa kita kia mwene Inoni ringtone Mwini wa nini Mwini wa haba ni gospel alikila maundu moka amba alikotokanya alikomukanya alikopanga na SG nini wewe yani uto amulunga unacho ziara kile mundu temo kalunga huyu mundu temo kana ekalata ndamu yake nakani ringita ya taa huyu na lumbu ya gota mundu muonduka yewe ni yoko mutanye ya taa ndadia ta nde kana mundu temo ka nde chau nikuyake kwa ni masumba uteno mbana utena twana onoka kama tu ni mamana Wewe siana nicho mali. Yeta hao. Mbe ringo ni chongo chake choki.
mundu anduka niko ka kuni abisa banza akaza ngomba TV ni yake so mwikethu kizi mundu anduka twina ndwa title na tayukamba twina biado twina twina ndwa nene anje ya bizengo twina ndwa ibizengo kierere cha kutota iye kazima tuta iyo sio kizi la kierere cha kelondo ni wito ukalewa iyo sio nena no ni mwelewe but you ringtone mbe ringtone ndo bonenge bizengo amutaenewe na yemu undise kwiki yango yake kwiki yango utandia Memrembo wito weta wanja sina sio kaona ni hip hop kama wewe si pesa aikangetu yegete mindo mabling chao nake nimekanilie nimekanilia lakini jazina ni muini na ni mudhaifu okay kila kiboja sina ni wenda carry the wave nyeni ni mwendete isipokuwa wewe sengi ni ulika ndoka yani nake nitawaliki jengo chake ni kisamba na ndo ringtone ni bad lakini ni madam mzio anyway yes just na hii ni wiso play cards yake oh yeah, yeah. Ni wisi showbiz oh wiso kuna no takazolo yeah, ne wewe uko na takazolo yu alikani nia katoko ni ambenga aikalangu mwezi katuziwa kabaa ni ni akiame na huyo kila na yesu tulenga ni dhoimo angebe yesu mwa yani nye mwe kana na kwa yesu nye ninye lumaita yanga mimi ni yani nye ni boya ange nge yange wa yesu ambaye tolea yungo ni langu kana ndia ni so medenti weka wila na ukitoka amba waona mundu kusinda ona Kenya waona mundu kusinda ndio talao ndela na ile nabo madela maka ndia niki anamwambia abe kindu wese mwana mama Afrika anamwambia ngikianga ibe kindu wese we na mwe akila nese ne matu na yeso manani matu na ndo ngima kula ziende kazolo kabeka ndo kangi wese kana kabeka peka ndo kangi udaida kakale ugezo kidi lengo muzie akago taki sozo ekwa mbiye ilaga biketu ndengeya yetu medo maga mega la kwako oh yeah inyakwa nye na koma na ke hospital ni kana kanini so mwinyakwa balukile kidambiwa ni mwana inyakwa ndi mokelia nambia kuya na inamukwara ni mutetenge atemwane kibila atemwane ngaleku and hospital au amono na inyakwa atumwa ni amono na inyakwa ekwa ambiye nina kwathima ta ni muthu inyakwa i pastor oh my mama was a pastor ambiye nina kwathima na bengwa kindu chonde kekane no ulwa ku kithuku kekailana bengwa ka uko usinda iwe kuzire no yasune ma kwa raziri majambi iyo na nenda ati manake so ama nyene kana ka pastor my mama ngambia makanisa ma PCA na you can solo me yake ku ndomokwa tenzie kwenzie oh onoi iyo na ikawa na mwitu wako oko take the waves yeah shine oko take waves yeah they kama na kokakoze yani family yako ikethia glittering family oh oje ndo ndagwina we akona isi ya diamond ba unomba ni so isi ana jisi ukile wali makeke isi ya diamond you but akaina ndo ndo na endete e muno kila kibono endete leadership na shine ndenda enda onengo attention either wale kutikisa on a school tia mali muna namo nenge attention yonde wadi ulo no miss you you a video after nini after wao wale ni owa tumeta mbali after was you pa ungo no miss video na no mama no bio no ni ebu na jeshi ya kumtembeta na zamo no bio mwelo media na bado mnyonge sienda ya nathini wa YouTube bado sienda na ngai ni wese ni trendy tell you na kasolo ni mwini mosioma kani kadhi ya nondo netela mungadhi ya mweka ngadhi tukakubwa zikwa na Siona kuna simene mama ito inyama si muthi munene muno wa Runda. Inyama si my grandmother mo anenge ngirima na tatuambia. Twaus hospital. She's one of the richest people. Yeah. Ono akuli ni mwakamba mama mwisi. Ango na zimwambia taliki 70 mwe wetu ukite. Tikali kana wathi ukitwa ngaine wese. Nina ubuku na nabuku kile tukakwita zipora Eric. So mathi zako sikira nesa. Kasolo ni mwadhime. Nye ni ngai munene mwa. Ita no ni wena lounge. Ni na lounge taliki 10 mwe wa nana. Wa nana mwa bautu kata tizona. Masi yesi state house coordinators ukona nduma tondo ziendia chato bangira ba ki either kwa kitonga kana adhiriva tuna decide kiwanza but kiadhi kiuki na ngai monene ini woko ni nyaka solo ini wanda meka athia na nyamoyu ukona nyakwa edward tabitha tabitha shem 2015 amboye ngali saizi we akunio mume amwenda di kana katu ko yacha amwenda kunulia gari ngitwa wa motibid university na atowe na ngale mpya KCB eh mwana wangu tabina unde ndagwe kuna kitu tena neka hadi ama ndo wake lakini ene kio au ndio akuiende hizo zingo wako ni nyaka solo no okay wewe kokuve bega zeta ili uko kokuve wando mako kokuve maili u na wewe kokuve ndire ndi kwezo zingi kana wamba ngira ta eh oti monambo muko this is our old lion
Kasalo hii? Kwanza zaila mungu mayini wani kwa hamu, nikaa nga amadhae. Na ngeosa njuisi ntitu na ngeke ya ice cubes. Ngea ngei wa mwena ngevalo kwa ibila nisa kwa siya mbeza mbi. Kwa jau mie kukwa hamu. Raka mtu karaji. Yungu wa sani kiburi. Kwa duwa haisa mbala kata bibili ya asia. Evi yani kungenda. Na kuita ya. Timu kata ya nundu wa sirwa ya yova. My brother pala nabika. Bibili ya asia. Pala nabika kapita. Nina rizo ni ya kweka alia. Next, neta wa DJ Wito, Tiwaneza.